and as well legalize corruption in this country. Jaji Mkuu David Maraga amesisitiza kuwa idara ya mahakama itashughulikia kesi zinazowasilishwa kwake haraka iwezekanavyo ili kukabili tatizo la mrundiko wa kesi. Akizungumza katika mahakama ya Bungoma, Maraga amesema kuwa idara ya mahakama itawatoa mahakimu zaidi mahali ambapo kuna kesi nyingi. You, we have had very fruitful discussions regarding building more courts in this county. And we are happy that he has offered us pieces of land. All that we'll now require to do is to have title to those pieces of land and build courts.